Sasa kutoka hapo waje niongee kidogo maneno ya makadamia. Sababu makadamia hapo ndio shida iko. Na juzi nilisema huko Embu. Sioni kama watu walishika. So wacha nirudie. Wale makampuni wanunua makadamia sababu tuliweka ile sheria ya kusema makadamia ambayo haijavunjwa isipelekwe nje. Na hao watu wachache wameshirikiana kuagusha bei ya makadamia. Sasa mimi tulikuwa na nia mzuri kwa kuleta hiyo sheria. So nataka kususpend hiyo sheria mwaka mmoja. Ndio makadamia ipate bei mzuri. Kwa hivyo watu wajipange. Raiga wadho wale wale hilo. Ate makadamia matari maure matikato mwona kuhuja. Wadho sio tu wale hile nila tuteivye. Ohalo wa industrialization. No kwa ya dumanyi itanete. Marehege ya du siriki minongo hili. Na tondolo hune maadhu gumera. Gete yoke na tulama hete. Wadho sio niko bakuroga mia. Saina okai mwira makadamia. Lea maku mwira makadamia. Tohota nilepe higoko huku. Nigeza makadama magena bagi. Hau na yakati hewe. MCS mwge hiyo maneno mkono. Eh, tu suspend hiyo maneno kwanza. Eh, adu matikatuku wewa, nakatiku wei. Yes. Sasa ukiripa mtu 20 shillings, atarulisha watoto shule na nini? Atanunua chakula na nini? Unajua, nieti ni ule maadha kagira nye. Ulewe kwa ule muru. Kwa huu, mwake kahora. Hau na yaga ya doito. Kwa hivyo,